Jo, Kibela, wanasema elimu bahari, yani haina mwisho ndugu zangu tu tayari kwa wasomi mpaka kifo elimu yetu ifike mbali, wengine iwe gumzo tuijenge serikali na taifa lenye mafunzo. Ni mabrother meni na wasisomeni, hakuna maisha mazuri kama hujafika shuleni, usoto tu anagonga glasi. Eti wanakesha klabu shule umetuliza vichwa, elimu umeipata kwa tabu. Wewe dada soma shule, acha kudanga kwa ziki. Siku hizi elimu bure, ishoti ada haulipi, kujuza ni kama bure. Hata nusu sala ifiki, usidanganyike kwa vyepe na lifti za pikipiki. Kashija siku hizi ni maisha patapotea, susubiri kujifunza mpaka unapokosea. Jaribu kujifunza hata kwa walopotea, walokuwa wanabimba leo sasa wanalia. Mashegeme wazinga hawoni kwa kutokea, japo kuwa walifunzwa ila walipuuzia. Na wakusia soma mana ndo haki ya mtoto, ndugu zangu kuna ngomo kilipata hauna soko. Mwili utakongoroka kwenye maisha hauna chako, ndio utakojua kwamba kwenye maisha ni msoto. Changamoto, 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 changamoto.